So this is basic gadgets. I'm on a gani wa vipi ya ye. Yo joki to kini kumusajia. Nebe beku wa gamba kwa lechi sila shiba wa yadja nga soye kere kushiba. Shiba umu manye gugui. Mpolo yi mbalo lo yotu ensewe manye. Oya kula wa. Me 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 ne va ya. Me se mi no me se mi ba. Oli neti mazulo muka ma. Digya chusa mchusa wa kusa. She was a bro, whatever that was. Now, I'm very happy. Mama, I'm going to carry career down. Down! Career ya shiba yali egenze kusindi. Career ya shiba yali egenze kusindi. Neba gamba mwebino vipe kombo, this is a new generation. Nengamba wamu omuntu go weli jawo career ni egenda. Banani. Bofuna no following ile tutu mwenerinya. Mwibanga mwa mwunobo manyo mwusoko la mwusoko lele mwotima. Waluwa mwundu kwa inzo kwa atu lancho no mwusoko la. Kalia negenda. Mbemi kwa tabulunje. Mbemi kwa tabulunje. Mbayo yo manyo la spice. Mbemi kwa tabulunje. Mbemi kwa tabulunje. Nga waya uza katiki nunga kwa labwa. Mbemi kwa tabulunje. Mbemi ate nebi tuyo kopoli bi akozi. Spice was so compared to Shiba Yako, Zemitrino Diniza. Spice I know Shiba again a homo bidi. Babuita Missy Kamaga Spice Shiba Nagan. Many Kalikatika in that nine Mukanagam, Mama, and let you get you get a movie. Zuki Maluku, Mammy, invitation every time we are for four singer, Saint, Temida Okaziki, made one at one. The Spice Rodia Masurangam, we begin so kukuwa. Rubanda ira ari bangambe chaba ina marobo za bali mambiri banda vagule mukuba you just say like a fool with a like a man who's desperate with his own man but embe ya mtembe ya brown skin tuli nao kaziki ya de ya de oh man muwe muwe uyu siba mumutegira fetu ina budde bwanda bikayo. We don't have that time. Musimani is a beautiful, musimani physical, but the two in our day, when Musiba Majiga Mugwa, we don't have that time. Two in our day, Wakuli Dakaziki, Sumura, Wompa, Nagagamba, I only want one bag of song from that camp. Murumpe, remove it. Shiba, Eyamu Lida. Nti baku sindi ya savinga kariya ya Shiba. Shiba yari agenda agenda wa. Era Shiba. Unateke ya Shiba agenda kulo. Shiba yari agenda. Era Shiba ya kawula kate. Ere yunguni ya doka na ajiduka wa. Era kawula kate. Kawula kate. Iti songu na zimu yaranga zimu beza beza wako katunoko. Na ajiduka wa. Naba wazire sawa na chara. Naba umba tutu. Naba tainamu ya. Naba nebaja tainamu gezi ya chidani. Yagambi tayisobeze bajjamu saka kwa mayikuta nda singo osi waze kufuta jogo singo agala kulabya da gusiru siru nena ko bagambi banete liba promoter nena olwe bidebita soboka tizende ka ndo tayina nyimba nete bamanyirinyi tayina nyimba goda shiba kupora sogwe mula ku taba kuba shiba sigwe pora so tayibiride ze mara ya roja nyaba ne sente meka izo ndya za bwerele sikwa. That the comparison, she saw that Jimmy Jam won the internet in bands one. Shiba, I think surprisingly, Shiba is such a real one. No, Naheti, Space Dynamo, happy for you. Eh, that the even cutting the tone where picks in the Pomokas, the Yakusu, what we told me, I mean, we are Sandy. Everything we are Sandy. Shiba, that is a waking bed, a one who is a modest kidney, or Jacas. Tuina go in the police to sobola. You have a blogger, but you cannot make, you can't brand. Because you go to Nawida. Only have a blogger, but you can never make anyone. Takes experience and art. I told you no one go what you like that. To what the two levels of two, you are really must Abiri Musa kukati bari ya sika deoli nyaba. Leko ni baji isiza. Kutile bro ni jemu siya atambula.
Bakari mwona ba. Tulipule Brony James. Habili musatu ba. Hakina tunda kutuzi inga tuzi. Chise bilioni yorendi. Katuli kucha Lebron. Mukaga iliwa. Habili musatu da. Stani tonke ma. Kadia kubisa kafana. Amani, walo minemi. Amani spice dana ino fana nyebo yeku biya. Ona samile binzari. Mba teke teke mba kange dunia mba yamba deka na mba tiye kuzo mviri viri mba kuzo mviri mba sumai mba witini yusito ni mkoti mbili ya mbani kasina mba alani naka waka kakoti mba kashibwa shira kashuma ya mkuma angwe akoti kawadea wakarika mbani ka akatandewa mtutie kakazi vabachiwa ni kabi alero katipo kwa kolo mviri mba witini yusito ni mtunga mba usingi na kiwitini yusito ni ngoza mbugo to YouTube imbua. Kwa mbuzani mkwa nungo sirina. Kwa nungo wangei bosa mpo mwini mungo kukula everyday. Imemi wanamunu nye. Wanamunu nye. Oja taka mwa abantu wako wakirele. Usaka nepe nga liku saidi jema nyimu nye liku chitufu. Liku music. Uja kolo lutiko. Upakane mwanzili ze sendeza. Nga liku chitufu saidi liku music. Singa music. Ndibato. We want to say combination between Spicy Diana and the Shiba. That is not even, that doesn't even sound correct. If you want to say battle between Spicy Diana and the Karo Kasita, it is okay. Spicy Diana and Simani Bamitani on Oman and India Jasmine, that is okay. Imagine why Kulevo says Zimwez. Do not bring Kama Mama into this business. Ila lieta, yuvara batuna kusenda kwa wako msikandi nebi wano wakulemo kujao. Fetuliba tutubira busy. Zungi leyo, sima njira anda ni zungi leyo. Wabira iba, wabira tatuwa ika itake. Fetusura kujawa. Chifu zengi lo soko chime nyao. Tusura kugira tu imbia, fituli busy ya banku wache. Zungi la Mdubai, Thailand, Ibele yo. Newa mtucheke yote shiba kusokola kwa mtu wave manu. Yute boli. Siwaga mama nchi ya tukola wa. Ila tuse doa kena pita tupa, tutu ya nyoguli mama. Daga la suwaga kuzepa kupate. E Dubai. Nima yuwa chupa jikona Dubai. Mundomo kabi. Ya posti zebara wa mbuga amba antino Dubai pate esomoka. Yo lying daga lans. Yo capitalizing kuwa mga bata ina sende. Mga bata mani huwa naive. Sibo nara yu mlimu ila kutusela big enam. Daga la suwaga idea if you think you're big. Bring any beautiful people pate mwiro. Uja kumete definition of the word chinsimbi. Idea daga na siwa kwete pate bebe binzali wano mwiro. Wano wano funa abandu jaski basatu woka. Basatu. Gama mba de mizina ge japa. Nemo ina mudukire yu Dubai. Nandu wali abana vila ne stress ya vila mbi yumba. Kwa leo kandira mkena gena mshoku nde buzibe na gena kote bisengu. Jangu mwiro puwa nune papa pate zoka kasendi tolina huu. Tuba tu kubie migu. Nigu ya masaka kubie. Foto ambala pinki. Mujiro puwa. Foto ambala pinki. Bebe wadabulu nye. Bebe wadabulu nye. Wait. My new page people. On embrace it. Obadwa chibanyi mwini nwanja singa lema. Ozikina baga ywa wakala ngokuli ya ni mtage la kuli. Mwini nwanja singa lema. Ngankola ni mkozi wa sent. And for the past this 5 years, mwini nwanja has been better than lema. Kwa mwagala buganyi kukiriza mwini nwanja. Mwaya chikusa kuompisa. You went against his own character, but not cigar as many anyway, Jaga. But mwini nwanja badda kose mwinyo singa lema na makula. Lema! Lema tachayi makawe ya liayimba. Wambu kizigana na hangi.
Okirizikanya na agenti wini nwani fire baby ya singare ma. Amusinga kati okuwa chiba ito muziki. Okirizikanya na agenti wini nwani fire baby is better than Rema. Ani zendiku muziki. Izendiku muziki. Sifa kubino mbato ni wadimbo, ono wachisa, ono nsemu kwa tabweti, ene ono mbeja ausisiri wo. Zanyalumuza nyerumu, kwa tuwari. Izembabu ulina mazima. Aroza nzilema munene nyo, lema kilo ya pamba katiku nwaji. Nwaji tamani ulema. Simi no biakuda wano mukuyimba oya ine dowozi dunji siganye aina budimpo bwanga mumbeja tatunda. Lema tatunda. Atewe wasu musaja tacha atundira kodda. Nwaji. Hey, mama nyao. Faya biebe. Nwaja kule besi wangi zisente. Nima zasa sula kule. Arika nijukila kunaba ingidene mikono. Obuzi kwa nwaji. Tanda tigira ntikati ya agulina. Ate nwaji ya bada agulina miyake ina mabiga. Nwaji bulavi. Hey. Matangere madaliko. Taba kanda kule ima. Nima mtu ya imba kaka imba. Kamumu mwaka. Na jingi ila, bambu sabi ya kajuliana, biya kula kambujuliana kubanga lima, lima nga kula kambu bili, nga kumala, chinwani chikoze, windi, nwani azukiza good life, bafu miangazi hizi, nwani ya kuwa vanange. Mama. Meuli ya bantu wa umulema, lema taba kakomo vambeja, lema taba kakomo kundo watu wangu yego mbesa, that is a myth. Kwa chiba ni mbogo wa kulina roza tirema. Lema talina maani. Tawa angana go. See sometimes ina ngambo kazi liko lirebo ziro gana haba yimbi mwane ira. Kwa uwi ni nguanja kwezi wala kasi ya kaino kudu kwa kule sende ngarie ka. Uwi siya kudu nubu waze uwi ni nguanja wadu ya swangu ziyajirina. Omwana nga akubu uyo nwaji. Lema. Kaza ino kwenye kwa imbe ya mama nyesa usadeza usadeza wa lema. Nesuka kwenye kwenye nwaji. Kwenye nwaji manji nyo. Lema talina ngu tani ilangana ku. Mwami ya blindfolded. Sima yu mlechikara kita. Mwadibo hii. Hii teliri yeo. Zesitu mwune zene. Dabika yomu. Dabi kwa sani karakita hii. Sake la kwenye ingira mwebio. Mbagami wa kwenye nwaji omwuli. Tatundi la kwa dalale matatunda. Buza liba promoter tatunda. Kwata DJ wale mawali. Bakwati le waswangzi wale wanuaji wale. Zite nyo sumulu la nsumulule. Akatiba kale makajia kuhisa mudajika ka pss. Taliseka. Nothing killed the mazikalia. Ngawe yapa kuchoko kuyimba. Narage nsinchi aliku chamu sadja gwarimu ku marketing. Na marketing amu hamuza. Ambadi jamu statement jenu. Ever since lema ya sura o hamuza. Lema talibeda kutadanga muku dangu. Nga lema ya beda anganga. Badi mwene kenzo. Obanga wakuba chichi. Lema. Mwenda mbio kufumbirwa. Narage nsinchi hamuza. Lema ya guwa. Masoto kula mumusajja ya mbalo kulewa kusukira kumune kulema. Kacho mbalo mikoro nga zina na kenzo. Okunja kulema nga abuse nti wanani ya jirani ya chifunamu. Achifunamu ya liamuza. Ya funamu ya liamuza. Lima dechamu ya mba kwea dekukaria ya. Kati lema. Echa singomulo besa. Biba kadara mabano.
Aba subi ya jino, esajiri omu kazi bufungu. Buyaba nyese musanyu kideko nchi afunyo musajja. Atina ateka amanyi mkufumba. Akaziki neka kendera. Nila yeye bila jino, tiba umu wakila kukubanti na ina kuwa mfumbe. Chakaza lima kukubanti na ina kuwa mfumbe. Zibi tukua mfumbe, biyangu siri waza. Tachi akaziki neduka weba. Simbadi waiza. Bujoni ya mwinyima gezi sebo. Nama zise. Sina mza vodik. Pepalo ujimanya. Yasi ni msa jamu gezi uli. Jose ni msa jamu zi. Nchisi ya kugira bitu ya mwuchi. Nema mwuchi ukugira bitu lema. Tasogo la nwanji. Tasogo ya kudaneka incha. Kato ni mweka. Hey. Yungu la walima na mwela kusegi ya mwanyi. Walima aliwai. Ahupa notes. Ate nechi yala. Ebitu bya mwebi bi kati lema ali stranded bana tategera jinno muyimbi wansi oba wa sharia wawe se lema bagala bamlabe mombo ngajati ayambale bide duli nari kamaguru kwata kabujo soko kuna memunga nwaji boto sura kwauza you can never be hot oyino kumera nganwaji no yauza wezwa wava munaba jagula sidi. Na hizi hati dokita, aja kunda, dokita chinga waya, dokita yige ndepe njini alikuma kombu kakezo. Doki metiti wacha dokita chinga alikule futuwa za kezo. Yauza. Ewe nabi watu gama mateza msajia, hapa kaka tebanku watako maindia. Oja kanya kumachiti iwejo. Mwete wali kaziki te yali ya nne. Mwanji ya jateka ya kumoti. Akuname. Akulevyo nina. Akubaba kwa zempi. Na hengu wa muziki guta ambula. Singani mwanji wa nange daina muziki. Singani mwanji ya gwenda. Kubifana nyebibi watade yosimani. Ate mwanji ono. Akubani mwanji molasta. Mbatandira mu. Mwanji molasta. Nwanje choku wa mwilasta. Chimu wa muka discipline. Nenu anji yali asorongea na kuna yo sindi. Elamba ni sindi ya inamu kati ya mwichi nwanje. Fire baby. Ulizo mwaka chidayo nesi. Chimu wa mwoma. Mwini mwa mwimi ime ndeku zivu wane yungana nga mwachi sindu. Mwoka sanga mwimi gana nga kube mbi. Kazi singa kuwa spice simbi. Mwini mwa mwila na mwati gama mkano. Kano, kazi sinza kumikuli ya gamu choze ni mbeki. Bie bichi choze ni mbeki. Tiba ina ukaziki ya babana. Ina suya kwa mba kazi. Ajina inuaji. Tewali ukaziki bichoze ni mbeki. Tewali uuzo yu simulaba. Sinja kuseni jariku. Simulaba abu. Ebe simulaba. Ina suya ya gwanda. Sinaba. Nguga mizi ndaba abantu babiri ndaba shiba na nwaji. Echi ndaba isa vinka tikubayi mibi uya biyaba sanja mumatako ndi musanja ni ndogozi. Tasa na biyaba mumatako. Echi ndaba isa vinka. Echi zo kunda isa kazawi ndika kupa kofi. Keteka mulu bati bati. Kefika katumboi. Echi ndaba ndaba isa. Niti ni mula mibi mkazi kwenyeza kundamuku lewe. Lidia jazmi luyi. Mula banta lidia jazmi luyi. Zekalo kasita mula biluyi. Sipa zida na mbulabi mpi. Awa. Shiba. Nwanji. Vinka tasa na vya mbata. Ye mbulasita. Yeni wakona dawa bako zeri. Fafula talaga kabina. Laga eno face. Negati ya zara. Rasta wange vinka. Mwagala nyo respect. Ii. Inda suendono nyomba. Kazi sila baraba. Yeah. Nsoma bisome wano mawulire. Nyo ulira ndyo. Tumanyi kalwa nando. Madamugisa. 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 Atama na kofira na kasanyizo kana twagira ngane tugira Maria. Astura oina wave. Ato ina kasanyiza kastura mukaka. Akakorola. Kaweki.
what kind of artist is this? My name is Imasa Mugisa. Uliku interview ina uka wivu. Chokate ino kuta kasaniza kasaniza kaweke. What kind of management is this? Is it pengi kuleke muse? Munda wivu mata mugisa. Uyi. Kaza sengu wako wangu nungi kutivi mwina mwumani present. Mamu itari yani. Kabila kukana nikati. Kakita kari yani. Kakazi karungi ya kono mwebeti yae. Kaino mseko kuli komiki komiki. Nigo mkazi mwungi. Yosego. Yosima jira yani. Sima jira yani. Na chari wanga mwagala. Na mwani mwanga ya gala kakaza hako wana ye. Kamulisi zadda na gubi. Kansero mwali kasisi mkana wami na habika gama. Nika mwisa wami. Nika kakazi karungi wakita kari yani. Hold it. Mm. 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 Industry ya guwa da. Jani ya kubiyo liimba na ima. Oh. Sige ni ndako duko mendinga kwa njakuti nata kiswa nuhi zenu ni gachikumi. Guwa vitari real. Guwa vitari imba. Guwa vitari always be real. Yeah. Guwa vitari real. Mwagala nyo is a real guy. The real guy, man. Ozabi, you walk at Savas again. I could do come up, call in a fellow jacket. You can't defend your gala. But no good look at Dukam. All you look me, Peter Siman, and no good look at Dukam. Yeah. Ogwe siyo kendeko. Nenga jose kamili ni ntuba gama te muberewe na kuzo mweza habili mwezi. Seje kude mgrewe isa vya kamili. Then the dead are not dead. Just as simple as that. But the show will be there to be a success. So mgene yunga habili mwenye. The 24th February. Baby mkwa hatamuru mwenye. Oh. Hey, Ninga, shake your way, are you? So, what you know, Pierre, you'll be a man bamboo, the Manchester de Samba. Pacola Dolly, the Lids man, I would have been here to a good jammer bigger. Sajan Damon, I'll buy a goal, so I hope we keep ahead to lose, man.